uchumi wa wilaya Kaliua unategemea kilimo kwa asilimia kubwa, lakini pia uchumi wa mkoa wa Tabora unategemea kilimo kwa kikubwa, na zao kubwa linalosaidia uchumi wa mkoa wa Tabora na uchumi wa Kaliua na hata uchumi wa taifa ni zao la tumbaku. Zao la tumbaku linachangia asilimia kubwa sana ya mapato ya taifa hili, lakini pia linachangia asilimia kubwa sana ya mapato ya mkoa, kwa maana mapato ya mkoa wetu wa Tabora, lakini pia inachangia kwa asilimia zaidi ya 60 mapato ya halmashauri ya Kaliua yanachangiwa na zao la tumbaku. Kwa hiyo nimekuwa miaka yote ninapambania zao la tumbaku, kwa sababu najua tumbaku ndio uchumi wa Kaliua. Ndio maana unaona mchango wangu mara nyingi bungeni, ndani ya bunge, kwenye vikao mbalimbali vya RCC, vya mkoa, popote semina mbalimbali, ninataka sana kuinua zao la tumbaku, kwa sababu najua ndio zao la uchumi linaloongoza mkoa wa Tabora. Lakini pamoja na juhudi zangu zote, bado kumekuwa na changamoto mbalimbali ambazo bado zimekuwa ni changamoto kwa upande wa Kaliua wa zao la tumbaku, na asilimia 60 ya zao la tumbaku linakolimwa mkoa wa Tabora, asilimia 60 inatoka wilaya ya Kaliua. Mpaka sasa hivi Kaliua tumefanikiwa kwa mchango mbalimbali na kuona umuhimu wa zao la tumbaku kwa mkoa wa Tabora na pia kwa wilaya ya Kaliua, tumeweza kupata AMCOS inayojitegemea ambayo inachukua wilaya mbili. Kwa hiyo wilaya ya Urambo na wilaya ya Kaliua tumepata union yetu wenyewe inaitwa Mirambo Union, kutokana na kwamba asilimia kubwa ya zao la tumbaku inalimwa ndani ya wilaya ya Kaliua. Lakini pamoja na kupata union hiyo, pia tumepata masoko karibu. Leo tayari ndani ya Kaliua masoko yalikuwa yanategemea kutoka wale classifiers watoke mkoa wa Tabora waje wakaanze kufanya kazi wakitokea mkoani, lakini leo tayari ndani ya Kaliua tayari tumepata ofisi ya kimkoa. Tumekuwa kimkoa ni sehemu ya kununulia zao la tumbaku. Changamoto kubwa ambayo iko bado ndani ya zao la tumbaku ni masoko. Bado masoko ni changamoto kubwa sana, na kwa bahati mbaya makampuni ya tumbaku baada ya kuongezeka yameendelea kupungua. Tulikuwa na makampuni manne matatu mwanzoni: GTI, CHLTC pamoja na Alliance One. Mwaka jana CHLTC imejitoa kutokana na kwamba imefunga viwanda vyake. Vifundo vya rafiki vya dimu vya Morogoro kutokana na ushuru mbalimbali na tozo ambazo zilikuwa zimewazidi, kwa hiyo wamefunga. Kwa hiyo leo tukabakiwa na makampuni mawili, Alliance One pamoja na GTI. Lakini mwaka jana tukaongezewa kampuni nyingine inaitwa Agaf, makampuni mawili ambayo yatasaidia kulima kununua zao la tumbaku. Lakini makampuni haya yanaonekana kwamba yalikuja kwa lengo ya kupunguza yale makinikia, na yakaingia mikataba na wakulima kwa ajili ya kuona kwamba yanasaidia kupunguza kiasi cha tumbaku iliyoko kwenye magara. Lakini kwa uwezo walioonyesha haya makampuni, kwa sababu tangia mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 6 wamenunua zile tumbaku zilizokuwa zimezidi kwa wakulima, lakini mpaka napoongea leo ni mwezi wa 5 tarehe 21 hawajaweza kulipa yale madeni, zile fedha za wakulima. Kwa hiyo wakulima wanaweza kujiuliza maswali, ikiwa hawa watu walichukua tumbaku zilizokuwa kwenye magala, leo ni miezi 6 hawajalipa, na bado watu hawa pia wameingia na sisi mikataba mipya ya kununua tumbaku iliyoko mashambani, ikiwa hawajalipa hii kampuni ya haya makinikia, wataweza kutulipa kampuni mpya zoko mashambani? Kwa hiyo iko changamoto hiyo. Lakini changamoto nyingine ni masuala ya bei, swala la tumbaku. Zao la tumbaku zao ambalo linatumia gharama kubwa sana kwenye kulima, linatumia madawa mengi sana, linatumia mbolea nyingi sana. Ni zao ambalo ni tedious kulilima, kulikausha ni shida, kitu ni shida. Lakini pia kumekuwepo na bei ambayo kiukweli haina tena tija kwa kulima. Leo tumbaku ilifika mpaka dola 3.5 huko nyuma. Ilifika dola 2.8, ikawa bei ya soko ni kama kwenye dola 2.8 mpaka 3.4. Lakini leo unapoongea na wewe, tumbaku ni dola 1 au dola 0.5. Mpaka 0.55 tumbaku inanunuliwa. Ukienda kuangalia gharama za uzalishaji na gharama za kuuza, mkulima anabaki maskini, analimia tu mazoea. Kwa hiyo kiukweli bado zao la tumbaku ni zao ambalo lina changamoto kubwa mpaka napoongea, kwa sababu makampuni mapya yaliyokuja hayaonyeshi uwezo wa ni makampuni ya ndani. Juzi kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri Bashe alizungumza, alihutubia bunge kwamba tumetaka sana kampuni ya ndani yaingie kwenye uwezo wa kuingia kwenye ushindani, ili tuwajenge kama watoto wa ndani, waanze pia kwenye ushindani wanunue tumbaku. Lakini wameanza kuonyesha udhaifu mwanzoni kabisa. Tungefurahi kama wangeingia kwenye soko wakiwa na nguvu, kwa sababu tunajua kwamba wanaweza kuchukua mikopo mbalimbali, lakini tayari wameshaanza kuonyesha udhaifu. Kwa hiyo ninachokiomba ni kwamba tunataka kwa kweli tupate bado makampuni yenye uwezo wa kuweza kutoa bei itakayoweza kuenda kuwalipa wakulima, na pia tupate makampuni ambayo itaweza kutoa matishio makubwa. Maana mkulima tumbaku alishazoea kulima tumbaku, atalima tu, hata awe na matishio
asiyo na makisio, analima tu. Tumejaribu baada ya kuona changamoto, tumbaku na changamoto kubwa, tumejaribu kuanza kushawishi hata mazao mengine. Kuanzia mwaka 2017, wakulima mkoa wa Tabora na pia wilaya ya Kaliua, wilaya na jimbo la Kaliua, wameanza kulima pamba kwa kiasi kikubwa. Lakini pia mwaka jana, pamba hiyo hiyo sasa hivi ina kampuni moja tu ya Kahama Oil Mills Limited ambayo ndio inayonunua hiyo kampuni. Hiyo ndio inanunua tumbaku almost Kahama nzima, Shinyanga nzima, Tabora nzima. Lakini pia Tabora haina kituo. Kwa hiyo unaona kwa jinsi ambavyo kwamba mkulima wao wanamaliza kununua Shinyanga nzima amalize, Kahama nzima amalize, mazao ya Kaliua na Tabora yanakuwa ya mwisho kununuliwa. Na utunzaji wa tumbaku ni mgumu, wanani wa mbolea, wa pamba ni mgumu sana. Ikipata mvua kubwa ni tatizo. Inaoza. Pia ile utunzaji wake, storage capacity yake, wakulima wengi hawana magala ya kisasa ya kuweza kutunza. Kwa hiyo pia wengi mwaka jana walipata hasara kwa ikisha haribika, kisha badilika sura, tayari inaonekana ni pamba ambayo haina viwango. Lakini pia walikuja kununulia mwishoni kabisa, wakiwa nyingi imeshaharibika na ameshapata shida sana kuweza kutafuta masoko. Kwa hiyo bado tujapokuwa tumeintroduce zao jingine mbadala, lakini pia hajapata soko la uhakika. Kwa hiyo tunachoomba serikali, namna gani sasa angalau tukisha kwamba ndani ya mkoa wa Tabora tutakuwa na kituo cha kununulia pamba, ili sawa wananchi waache kujielekeza asilimia zote kwenye tumbaku, waanze pia kujielekeza kwenye zao lingine la biashara. Sababu tunapoona zao hili la tumbaku linakoelekea, na kwa sababu pia tunajua linapigwa vita kitaifa, maeneo mengi tumbaku haitakiwi, inaumiza kifua na elimu mazingira ambayo mimi kama hayo. Kwa hiyo sasa hivi tunaintroduce hilo zao la pamba. Pia tumeanza kuintroduce zao la korosho mkoa Tabora, tunajaribu kuleta mazao mbadala, pia zao la mazao ya chakula, pia mengine ambayo tumeweza kuintroduce. Tumeweza kuintroduce zao la miogo, unajua sana mkoa sasa hivi kama mbunge tutafuta masoko ya zao la miogo kwa wilaya ya Kaliua. Lakini pia tunalima korosho kwa wingi, tunalima mpunga kwa wingi sana, tunalima pia karanga kwa wingi sana, tunalima mahindi kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo wilaya yetu na mkoa wa Tabora, wilaya yetu ya Kaliua ni wilaya ambayo watu sasa hivi ni wachapakazi, watu wanalima mpaka ziada. Shida ni masoko. Shida yetu ni masoko, kwamba sasa hivi watu, mimi nilichukua jitihada kama mbunge kwenda kuwachukua kuendesha elimu ya ulimaji bora wa zao la chakula, ambapo zao la miogo ambalo linastahimili hata ukame. Nikaitisha semina ya wiki nzima pale Kaliua, nikachukua watu wawili kutoka kwenye kila kata kama mashamba darasa, nikawafungia mashamba darasa, nikaenda Kigoma kuchukua mbegu za kisasa za zao la mihogo, nikawaletea wakapanda. Wale sasa hivi hiyo wilaya Kaliua sasa hivi watu hawatafuti mbegu tena, watafuta masoko, maana tayari mbegu ziko kwenye mashamba yao. Kwa hiyo nilianzishia eka mbili mbili kila mtu aliyeingia semina, lakini leo mtu anakuambia tayari ana eka 10 za kulima, kutokana na kwamba amepanda, amepata mbegu kutoka kwenye shamba lake mwenyewe. Kwa hiyo kiukweli Kaliua kilimo tunakwenda vizuri, ikiwa tutapata masoko mazuri. Kama mwaka huu tumelima mpunga mwingi sana, japo mwingi umeloa, lakini pia tutavuna sana. Shida ni masoko. Sasa hivi ninavyoongea, ndani ya wilaya Kaliua kilo moja ya mchele shilingi 700. Huyu unaona, na hapo bado hawajavuna vizuri. Wakivuna vizuri, tunaweza kwenda mpaka kilo 500. Ndio. Kwa hiyo tunachoomba ni kwamba kwa kweli maeneo ambapo wananchi wanajitolea kwa moyo kulima kwa jasho, watumika kama sasa hivi hakuna taratibu za serikali, wananunua mbolea peke yao, pembejeo peke yao, ulinzi peke yao, kila kitu peke yao. Serikali yangalie namna ya kuweza kutafuta tu masoko ya uhakika, ili watu wale waweze kufika na kile kilimo chao, ikiweze kuwa na tija, kwa sababu mkulima akiweza kufika na kilimo anacholima, kwanza anakuwa amejipatia chakula cha kutosha, lakini pia kwenye mazao ya biashara anakuwa na uchumi wake, familia imetosha, lakini pia kwenye uchumi ule ule wa kwake unasaidia pia wilaya kupata mapato, na pia mkoa kupata mapato, na mwisho wote kabisa taifa linapata mapato. Ya vipi mazao mengine ya jamii ya mikunde, maharage, karanga, amni hali kwa upande wa Kaliua? Karanga tunalima sana. Na mahindi kule ya mazao mengine? Mazao mengine pia Kaliua tunalima. Tunalima sana. Mkunde Kaliua huwa hazilimwi sana. Nadhani kutokana na udongo wa kule. Ukikuta watu wamelima kunde ni wachache sana. Na hapa hata wakilima ni kidogo tu kwa ajili ya familia. Kwa hiyo ni zao ambalo tunalizapo mzao la biashara. Lakini karanga tunalima sana karanga. Na kipindi cha msimu wa kuvuna karanga mpaka dai shilingi 5000 Kaliua inauzwa. Kwa hiyo karanga tunalima sana, na ndio maana unaona watoto wa Kaliua wana afya nzuri, wana akili nzuri, kutokana na kwamba tunatumia pia karanga sana kwenye chakula. Yaani Kaliua mtu akikwambia kwamba anapika chakula bila kutumia mtwili,
au ile anapika ile mboga ya majani maboga ile inaitwa msusa bila kuweka karanga. Hivyo ni vyakula ambavyo tunaamini kabisa ni kutokana kwamba tunalima kwa wingi. Kwa hiyo tunatumia pia kwa ajili ya mboga, kwa ajili pia ya afya ya watoto, kutengeneza vyakula vya watoto vya lishe, lakini pia kwa ajili ya uchumi wa familia. Kwa hiyo tunalima vizuri sana na mahindi tunalima sana. Wakati naingia jimbo la Kaliua kwa mbunge wa jimbo, tulikuwa walikuwa wanaomba msaada wa chakula serikalini kila mwaka. Ilikuwa kila mwaka ni kuomba chakula. Lakini mimi nilivyoingia 2015 niliwaambia mimi kama mbunge Kaliua kwanza tuna bahati, tuna mvua za kutosha. Na pia tuna ardhi ya kutosha. Na ardhi ile inalimika. Alafu watu wana nguvu za kulima. Kwa nini tuombe chakula? Hakuna sababu ya kuomba chakula. Kwa hiyo kila mmoja akalima. Maana watu walikuwa wanalima kuzunguka nyumba zao. Nikamwambia huwezi kulima kuzunguka nyumba wakati wewe una familia ya watu 6-7 nyumbani. Lima shamba la kutosha, upate chakula cha kutosha, ulime na ziada uuze, upate kipato cha familia. Kwa hiyo nashukuru kwa kweli niliwaambia mimi ni mtu wa kazi. Nikasema kwamba hakuna mtu kunywa pombe muda wa kazi. Hakuna vijana kucheza bao muda wa kazi. Watu wakacheze bao jioni kuanzia saa 10 ambao tunapumzika kutoka mashambani. Nashukuru Mungu kwamba vijana walinisikia, wazee walinisikia, kina mama walinisikia, wananchi kwa ujumla walinisikia. Leo Kaliua kila mmoja wakati wa kilimo ni kilimo. Huwezi kupata mtu ni wako mashambani. Na chakula wakati wa kuvuna sasa hivi Kaliua inajishika kwa chakula na hata ziada. Tunalisha mikoa mingine. Leo ukienda Kaliua unakuta magari, malori yamejaa yanakwenda Kahama, yanakwenda Shinyanga, yanakwenda Tabora mjini. Dar es Salaam wamebeba mpunga, wamebeba mahindi, wamebeba karanga, wamebeba vitu kutokana kwamba tunalima vyakula vya kutosha. Kwa hiyo nashukuru kwamba wananchi wa Kaliua walinisikiliza, wakanielewa na slogan yetu kwamba Kaliua maendeleo, maendeleo Kaliua. Ninachowaomba tuendelee kuzingatia kilimo ndio uti mgongo wetu. Na kila mmoja alime. Kazi yangu mimi kama mbunge ni kuhakikisha kwamba tunatafuta masoko, tunapata masoko ya kutosha, mazao ya biashara, masoko ya kilimo yale ambayo ni ziada. Na mtu anapolima mazao hakikisha kwamba ameweka akiba yale ya chakula, aweke akiba kwa ajili ya familia yake kwanza ya kutosha, iliyokuwa ziada ndio aweze kuuza kwa ajili ya kujikimu kwenye mahitaji mengine.